Vipi mwanangu? Safi. Mama. Ndani nikatafute kuni maana kuni hapa zimepungua. Mwanangu usiende kule. Kwa nini? Ule msitu mbaya sio mzuri. Labda sikuli mida jioni. Sawa. Ndio. Lakini sasa hivi fanya tu shughuli za nyumbani hapa. Naomba simsidie kumea. Mama, kijijini kimebadilika hiki. Ni kweli mwanangu, muda mrefu umepita. Na kweli yani nimetembea huko. Nimeona mazingira yamebadilika sana. Yamebadilika kweli kweli. Sio utani kabisa. Vipi lakini mambo mengine? Ndio mnatengeneza nini sasa hivi? Miogo. Sasa mke wangu. Mwache mama amenyemenya miogo hapa, tuchukua ndoo tukate maji. Mwanangu muda sasa hivi alikuwa kwenda bondeni. Mama bana, nyie imani zenu hizi za zamani mpaka leo bado mnazo jamani. Bana mimi mtu wa Mungu bana. Hakuna chochote kinachonifikisha mimi huko. Mimi mwanangu nakupenda. Sikiliza neno ninalokuambia. Sawa mama, hamna kitu kinifikisha. Acha tuchote maji. Mume wangu jaribu kusikiliza mama anachokwambia. Hamna chochote bana mama, mimi nimezaliwa huku. Nimetoka mjini yani nimekulia huku mimi. Hakuna kinachonifikisha chochote. Bwana nimeishi muda mrefu sana huko mama. Imani zenu za kishirikina hizo mama. Kiwango chukua ndoo tukachote maji bwana. Haya usinishi. Unasikiliza mimi ninachokwambia, ule msitu kule ni hatari. Mama hamna kitu mimi ninachokiogopa bwana. Kuchota maji mimi nitaenda tu. Kuna mtoto fulani kule kaja, ameenda hajarudi. Kwamba imekuaje sasa? Afadhali. Kuna maji. Taenda ndoo hii hapa. Mama mimi naenda kuchota maji mama. Wewe mwanangu nitapokuambia wewe bishi, yani uelewi. Sawa, nitakalokuwa na liwe huko. Mama naye mbishi jamani huyu. Kitu kimekuwa hapa. Tunajua kama kawaida lakini bado tunabaki. Unaona una imani kama hizo? Hapana. Watu na mama hapa nini? Ila acha ubishi. Kweli pamekuwa pazuri huko. Muda sana. Afadhali nimekuona. Kuna nini? Kwani ndo salamu hiyo? Yaani afadhali nimekuona. Kuna nini? Dada yako na shemeji yako ile jitu la bondeni limewabeba. Jamani mtu sijamaliza kumhadithia ameondoka. Basi ngoja niondoke nyumbani mie.
Mama. Kuna nini tena? Kumbe huku wewe. Mama. Mama. Kwa nini umeruhusu dadangu na shemeji yangu kwenda kule bondeni? Wakataza hawajasikia. Mama, taarifa nilizopata huko, ile jitu la bondeni nishawachukua huko tayari. Yaani ndio maana naona natoka huko mbio mbio. Asa mama, mimi uvumilivu umenishinda. Mimi ngoja niende nikamtafute dadangu na shemeji yangu. Usiende huko mwanangu. Hapana mama. Mwanangu usiende. Usiende huko mwanangu. Usiende. Hapana mama. Shemeji. Vipi tena, mbona unakimbia ndugu yangu? Shida nini? Shemeji. Habari. Safi kwema. Si kwema shemeji. Kwa nini tena? Wewe unavyoniona hapa nakimbia hivi. Natoka nyumbani hapa. Nimepata taarifa kwamba dada yangu na shemeji yangu wameenda bondeni, afa amefika huko ile jitu la bondeni kule limewabeba. Kwa hapa mimi mwenyewe najiuliza, hapa ndio nilikuwa naelekea huko bondeni. Sasa wewe bondeni unaenda kufanya nini? Unajua muda wenyewe sasa hivi hauruhusu kwenda kule. Unaenda kufanya nini? Kaka, nitamwachaje shemeji yangu na dada yangu? Sawa, ni shemeji yako, lakini kumbuka na mimi pia ni kaka yangu. Sasa shemeji, mimi nakwambia sawa. Sasa hivi tusiende kule. Bora tupange mipango mikakati kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kuwasaidia kule. Sasa ukienda na wewe kule, na maana tunazidi kupoteza watu wengi shemeji. Naomba nielewe kwa hilo. Najua inauma kama inavyoniuma mimi. Yule ni kaka yangu, pia ni shemeji yangu aliyepotea. Sasa ukienda na wewe kule inakuwaje? Hapana shemeji, siwezi kumwacha dadangu. Tambua kwamba familia tumebaki hawa wawili, mimi na huyo dadangu. Huyo ndo dadangu, ndo mamangu, ndo babangu. Tamwachaje anapotea kiurahisi rahisi hivyo? Sawa shemeji. Siwezi shemeji. Shemeji, tutaonana shemeji. Shemeji, sasa unaenda wapi? Hapa si mkangu kwa nayo umeanza tena. Karibu. Sawa kijana. Vipi? Wazima kwa nyumbani? Hapana. Kuliko tena. Najua tu wakati wa kampeni shida nyingi. Kuliko ni huko tena. Hamna, sio kampeni mwenyewe. Mimi nakaa kwanza bila hata karibu. Maana naona nimechelewesha. Hivi. Pale nyumbani kuna tatizo. Sasa kwa tena hilo. Yule brother aliotoka mjini yule tunampata? Nampata yule siku naye juzi hapa. Na yule mke wake. Ndio. Wameenda kule bondeni. Kule kwenye kisima cha bondeni. Wameenda muda gani? Na hiki wameenda kama saa 6 kasoro hivi. Maana saa 6 imewakuta kule. Sasa taarifa nilizozipata ni kwamba tayari kule ile kiumbe cha kule kishawachukua. Nilijua. Na nimekutana na nani? Shemeji yangu yule kaka yake na nani na yule mke wa brother. Yes. Nimekutana naye anakimbia anaelekea kule bondeni. Anajua kabisa matatizo yanaenda kuongezeka. Lakini wewe sheria ya kile kisima tunakifahamu. Na kwa nini hukuambia? Yaani ni hivi, mama kawaambia, kamkataza brother akasema si yeye mtu wa Mungu, si kafanya nini. Anasahau kama kule kwao walikotoka ni tofauti na kijiji. Shida ndio hiyo. Mambo ya mjini, msete vijijini huko kuna mila zetu na desturi zetu. Hizo wananchi huko wanataka nini lakini? Kila siku matatizo kila siku. Mimi nashinda kuelewa mwenyekiti. Kwa sababu mama nimemuuliza akasema amewapa taarifa zote, kaambia brother kamwanganiza mke wake waende tu kule. Lakini sio cha kushangaza. Akuja nakutana na yule shemeji anakimbia anaelekea kule. Na hapa mama nahisi hajui. Sababu angekuwa anajua mama mimi ninavyojua na pressure. Na kweli mama yako yule angeanguka. Ndio maana mimi nimeamua maamuzi ya kuja
kutoa taarifa kwako mwenyekiti, naomba msaada wako. Sasa hapo, kwa sababu kisima cha kule kina desturi zake, hapo subiri kesho. Kesho njoo, hapo tutaenda kule. Mapema iwezekanavyo. Unajua kwa sababu gani? Kule zikizidi siku 3-4 tunamshampoteza ndugu yetu. Na hiyo nirudi nifanye mkakati. Sasa mwenyekiti, mimi ngoja nirudi. Sasa sikia, usiondoke sasa hivi. Umeona? Subiri kwanza mamako aje upate chote kitu. Hapo kisimani. Sasa hivi tu anakuja hapa. Wasubiri waje mama. Na labda ugogo. Unajua kwa kiongozi hapa ndugu yangu. Vitu kama hivyo vipo. Wewe kaa hapo tulia. Alafu sijakwambia. Kwa shemeji yangu kaja, katoka mjini sasa nikwambia. Kaja likizo? Kaja likizo. Anasoma? Anasoma lakini ndio mwaka wa mwisho huu. Wewe unatambulisha sasa mwenyekiti, tuje tukaharibu. Vijana nyinyi unajua hamna lolote huko. Mabinti wangapi wapo lakini hamna hata moja leo. Alikotoka mjini, kwa kidogo kamechangamka. Unajua? Sasa nikwambie kitu. Watu wa mjini wanapenda sana pesa. Huko na hela ni madini tu tofali kutatua. Unauza tofali? Tofali unazo? Ndio nitauza. Nisikie mwaka uje tatua kabisa. Hivyo mwaka uje tatua. Unashughulisha nini? Sasa unamweza shemeji yangu. Watu subiri waje tu dakika siku leo wanafika hapo. Sasa hivi tu. Ngoja tuwasikilizie. Mimi nakuta nalala maana hapa hata kutotumia na hata mkunasumbua. Mwenyekiti anisaidia hapo. Paka unalala? Kwa mwenyekiti hapo. Sawa. Haya wananchi wangu hamna shida. Nawapenda sana. Sema kesho jitahidi mapema sana. Fanye juu chini. Issue ni serious kabisa ujue. Ni kweli na hivi kufanya. Sema kaka na yeye anataka umwambie ache ubishi kaka. Unajua ubishi sometimes sio mzuri. Sasa namwambiaje na kwa nini? Mwenyekiti na wewe. Fanye jitihada tumpate. Ndio. Basi. Ananijua.